niwasilishe taarifa ya kata ya Monduli Mjini. Lakini moja kwa moja na mafanikio mawili naomba pia niyataje mheshimiwa mwenyekiti. Tumefanikiwa kupata milioni 60 kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu za msingi. Lakini mheshimiwa mwenyekiti tumepata milioni 138 kutoka TASAF kwa ajili ya kujenga bweni. Pia tumefanikiwa kupata tani 101 za chakula. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba niende pia kwenye changamoto. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa dampo la uhakika, lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa bwalo katika shule ya msingi ya Eriksongo. Changamoto nyingine ukosefu wa uzio wa shule ya Eriksongo, upungufu wa matundu ya vyoo 28, shule ya mazoezi 17, lakini shule ya sinoni 11. Changamoto nyingine mheshimiwa mwenyekiti ni changamoto ya kivuko shule ya msingi sinoni katika barabara kuu ya kuingilia shuleni. Changamoto nyingine ni upungufu wa walimu watatu shule ya msingi ya mazoezi, ukosefu wa maji ya uhakika katika kituo cha CDTI Monduli. Lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa jengo la ofisi kata ya Monduli. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha.